Amka. Amka, amka. What do you mean? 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 What Hii ni nani? Uyu mtu simjui. Hebu ngoja. Kanyagia hapo. Mimi nakufanyia kila kitu. Nakuletea nakupelekea maji kwa bafu, eh? Nakuletea nguo na kuwekea hapa. Ukitoka bafu upate. Nakupikia chakula. Nakulisha, lakini wewe hutosheki. Ni ukweli, lakini sasa huyu mtu mimi simjui. Mimi hata Mungu mmoja unataka nikuambie namna gani? Mungu huyu mtu simjui. Sijaiona. Anakuuliza utarudi lini? Sidiyo, kutarudi wapi? Na mulipatana wapi na yeye kiorudi? Unajua ni watu wangapi nimekata? Eh? Unajua ni watu wangapi nimekata sababu yako? Eh? Unajua ni watu wangapi nilikata? Ndio nifike hapa. Hmm? Kabla nikuje kwa hii nyumba. Watu wengi waliniambia, watalibaya magari. Hmm? Watalibaya nyumba. Watalipea pesa. Lakini mimi nikaachana na hizo zote nikakuja hapa nafanyia kila kitu. Ushoki, ushoki unanifanyia madharau kwani utaona. Hapana, sijakufanyia madharau gani. Miki tunakuambia ukweli Mungu mmoja, aki Mungu mmoja. Huyu mtu mimi mwanamke. Sijui ni mwanamke ama ni mwanaume, lakini mimi sijui hii ni namba ya nani baki. Sasa wewe unafanya utajua, sawa? Utajua. Mie hivyo. Sawa basi, sasa unataka nifanye nini? Unaniambia sawa. Nitafanya nini? Mimi baada ya hiyo miaka yote unaniambia sawa. Na utafanya nini? Sawa. Kana hizo sawa zako. Na wewe babangu atajua. Je? Naenda kwa babangu. Babangu atakuja. Babangu atakuja hapo. Yaani mimi na ni sawa. Unaniambia okay, unaniambia sawa. I'm going to go to the house. Nataka kusikiza upande yote. Sasa wacha turudi, tusikie upande yote. Asante sana jirani kwa kukuja. Mm. Sasa, hey. Mimi nilikuwa narara. Mm. Alafu mimi, nikasikia maji imemwagika. Nikafikiria ni mvua inanyesha. Mm. Mama ananiamsha, anasema angalia hii mise. Anasema ati huyu mtu ni mtu yangu, alafu mimi nilikuwa natafuta yeye. Sasa mimi hata nimeshindwa huyu mtu mimi simjui. Sasa wewe unajua siku hizi ngoja angalia. Imeandikwa haje utarudi lini? Hmm? Utarudi lini? Walipatana wapi na watarudiana lini? Sasa mimi na wewe kinudia sisi ni watu wa jua kali. Unasikia msichana? Sisi ni watu wa jua kali, tunapigiwa simu na kila mtu. Mm. Sasa tuwezi jua ni nani. Mm. Ama tufanye hivi ili tutatue shida. Wacha tupigie huyu namba. Mm. Pigia huyu. Ah, ni kweli. Sasa hii hiyo by the way hiyo itamaliza maneno. Piga yeye. Itamaliza maneno. Usiende kusumbuana hapa kila saa. Usiende kusumbuana. Pigia yeye na wewe. Naweka. Ndio hii nimeweka route speaker. Wacha tusikie kubwa. Eh, sisi tusikie. Hata kwanza wacha niongeze hata volume. Ndio hiyo. Kwa full. Habari yako? Mzuri sana. Ulituma message simu yangu. Wewe ni nani? Mwani, when are you coming back? Kukuja wapi? Mwani, gasi yako bado haijaisha.
Gas, gas imeisha tena? Si ni mtu wa gas. Oh, ah. Kwani wewe ni ule nilichukua gas? Eh. Oh, sawa sawa. Sasa mimi gas ijaisha. Na hata ukidogo haribu nyumba yangu. Mtu anakwambia bora alafu sasa ni mtu ya gas wewe na kushawaka moto sasa unasikia unasikia wewe iko rokaruka pale hapa na pale ruka hapa na pale wewe msichana weka miguu yako yote kwa ndoa ukitaka kuishi vizuri muheshimiane sasa wewe kama iko kosana na bwana yako umegundua kwamba iko seda mnaketi chini na mnatatua kama nyinyi wako juu wote hatuwezi kutatua shida. Sio ni ukweli? Ni ukweli. Sasa tena Biblia inatuambia hivi. Katika kitabu cha Methali Biblia iko sema kwamba a gentle answer turns away wrath but a harsh one stirs up anger. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kama watu wawili wamekosana na wote wawili wako katika sauti ya juu, hakuna maelewano itakuwa hapo. Sasa kama wote wako juu, lazima moja arudi chini, ndio maneno yote yatatuliwe na sida isikue tena. Pia Biblia inatuambia kwamba mume atatoka kwao na mwanamke pia atatoka kwa nyumba ya wazazi wake. Na akitoka kwa nyumba ya wazazi wake, yeye iko kuja kwa nyumba ya bwana yake. Wanaishi pamoja na kwa upendo. Sasa nyinyi mkiendelea kupigana hivi. Kwanza wewe ni kurukaruka hapa na pale, kurukaruka hapa na pale. Au jaketi chini, mjue sida iko wapi. Sisi hatuwezi hisi hivi. Na tena Biblia inatuambia katika kitabu cha Waefeso. Inasema kwamba Waefeso 5:23. Ama ukipenda 23 ukiendelea mpaka 25. Inasema na kwamba mwanamke unapaswa kuheshimu bwana yako kama kichwa ya nyumba. Naye mwanaume anapaswa kuheshimu bibi yake kama msaidizi. Unasikia? Umesikia? Ambia bwana yako kitu. Nikuulize. Pole. Karibu. Si unaona sasa hata tungekuwa sana kule. Alafu nauliza. Leo utakula ugali? Kabisa na usikose kuongeza ndizi. Wacha mimi nisikie simu yangu iko itana. Watu wa reverse call yao. Alo. Hello. Nakusikia au inji? Wewe iko sema nini? Anatoroka. Nani iko toroka? Anarisha bibi yangu anatoroka. Bibi yangu iko toroka. Yawa. Bibi yangu iko aenda. Wacha mimi nikimbie kwa nyumba nisikie sida iko wapi. Monitor hiyo wanawake wanasikia. Yawa.